Unajua nini albabu? Mzigo wangu ujue bado uko bandarini pale alafu unasumbua kishenzi yani kwenye masuala ya kutoka yani. Nimepambana yani kila unajua kuingiza mzigo sasa hivi rahisi lakini kwenye kuutoa bandarini unasumbua kweli yani. Sema nini please? Mbona mbaga sana? Mbona mizigo yako inakwenda zinguaga sana kile kiingia bandarini mwanangu kutoka hii shida nini? Ah, masuala ya ushuru mengi yani. Sasa hivi nchi yetu na masuala mengi ya ushuru. Mzigo mpaka sasa hivi bado upo bandarini Morogoro pale. Bandarini Morogoro? Eh, bandarini Morogoro. Sambu pale. Pale. Duh, hapa panifai kweli.